So guys, today we have decided to go to Nairobi for a walk, and Onsongo is our driver today. So guys, watukaribishe Nairobi, tuko na Murife. Yeah, we got culture here. And today we are heading to Nairobi. Sai tuko past Narok. Zii. Past Narok. Tuko karibu kufika Narok. Sija pita Narok. Tumepita njia za ndani guys. Onsongo aliamua yeye ndiye anaendesha gari. So tukipita kwa barabara mambo itachemka na Onsongana DL. So tuliamua acha tupite ndani endeshe. And then tukifika city Murife ashike usukani. Sindio? Yeah, so guys, wale watu waja subscribe to Onsongo Comedy Channel, please subscribe, like and share the videos. Yeah, follow TikTok Onsongo Comedy, YouTube Onsongo Comedy KE, ajapita. Facebook Onsongo Comedy KE, TikTok Murife Inajoma Culture Production. Ni wapi sijasema? Facebook Murife Inajoma Culture Productions, Onsongo Comedy. Guys, don't miss. All right. Yeah. Songo kitona ni bamba kwa kabara baya ziangalia hata simu hawezi kudhubutu. Hawezi kudhubutu. Tayo. Ekitaye mtu jitu sabi nga. Yeah. Para pa lang songo wa kunywe. Wa kunywe para pa. Songa pa tuko hapa. Hata ujui, bora tu tunaenda Olulunga. Zile hizi barabara za huku nyuma. Najua wasi wengi hawajuangi zile shortcut za kupita nini. Simama hapa niende uni uchukue huku.